Majina naitwa Margaret William, natokea tawi la YWCA Tanga, ni mjumbe, nina umri wa miaka 22. Kitu nilijiunga mwaka 2015. Kilicho nishawishi nijiunge na YWCA ni jinsi wanavyotetea haki za wasichana na wanawake pamoja na kupinga ndoa za utotoni. Jukumu langu kama kijana ni kuhamasisha vijana wajiunge na YWCA pamoja na kutoa elimu juu ya YWCA, kazi zao na faida zao. Mambo muhimu ya wanawake katika tawi langu ni kujifunza ujasiriamali pamoja na namna ya kuweka akiba. Miradi inayofanyika katika tawi letu ili kufikia malengo ya mwaka 2035 ni mradi wa kutengeneza vikoi, mradi wa kutengeneza sabuni za maji, mradi wa kutengeneza unga wa lishe pamoja na wanafunzi wa scout. Njia zinazopelekea kufanya kazi na vijana katika jamii yangu ni kuandaa mikutano, semina makanisani, misikitini, vioni. Hii itapelekea kuwa na vijana wengi katika tawi.